ati utusaidie maji tu. Mungu akubariki. Sisi tuko na shida ya maji zaidi. Ni vilio vya wakazi wa kijiji cha Kware kilicho katika eneo la kata ndogo ya Kongasis wadi ya Burumbaruk, eneo la bunge la Gilgil. Wakati nikikutana na wakazi hawa, ilikuwa wazi kuwa swala nyeti na lililoonekana kuwatatiza lilikuwa ni uhaba wa maji, na haswa maji safi ya kunywa na kwa matumizi yao ya kawaida. Kwa sura zilizosawijika, wakazi hawa wanaelezea ugumu wanaoukabili kila siku katika shughuli za kutafuta rasilimali hii adimu katika kijiji chao, angalau kusitiri boma zao kutokana na madhara yanayotokana na ukosefu wa maji. Maji ni maji kwa mgongo, labda ni saidi umetoka kwa shamba, uko na mtoto, watoto wanataka kukula, wanalia njaa, hakuna maji, ni ngambo ile tunafuka. Upande hii ya milima, upete, upande milima, hiyo maji ukileta lito 20, haitoshi kitu. Hata ukiona hii wazee wetu vile wanang'ara hivi, tumechoka hata sisi wa mama, hakika. Hata hivyo, wakazi hawa wanasema kuwa afueni ya dhiki kwao imekuwa ni kidimbwi kimoja cha maji katika eneo hilo ambacho wamekuwa kitumia kwa muda mrefu. Lakini kidimbwi chenyewe kinatoa taswira ya kutamausha, kwani maji yaliyo kwenye kidimbwi hiki si salama kabisa kwa matumizi ya binadamu, kwani ni machafu kupindukia kutokana na kuchafuliwa na mifugo ambao pia hukitumia kukata kiu. Wakazi hawa wanaelezea jinsi wamekuwa wakiyasafisha maji yale kwa kemikali speciali ili kujaribu kuyafanya bora kwa matumizi yao. Sema kweli, hii ndemu hii yetu iko hapa tunakuambia uenda uangalie ni maji chafu. Lakini kwa uwezo ya mapenzi ya Mungu tumekaa na tumesekea ile hiyo. Tukitumia hiyo maji. Ni hiyo maji. Ni kuralini tunaweka hiyo maji ndio inanga, ndio inang'ara. Maji safi tunaenda ngambo ile Moroko. Baadhi yao na haswa wanawake wakielezea jinsi wao huwa katika wasiwasi wa kutemwa na mabwana zao kutokana na kukosa kuimarisha viwango vya usafi, wanaelezea zaidi kuwa huwabidi kutumia ujirani mwema ili angaa kuandaa waume zao wakati wanapoondoka kuchuma mali kila asubuhi. Na mse hata anda na ile baridi, lazima ukoroge kauti kenye uko nayo ndio na yeye apate nguvu atokae. Ni swala ambalo pia lilionekana kuwatatiza wazee wa kijiji hiki wasijue la kufanya ila kubaki kumlilia yote alionekana kukisikiliza kilio chao. Waliomba kutengenezwa kwa kidibwi cha maji kilicho karibu na wao angavo fupishe safari za mbali za kutafuta maji. Hata tutolewa tu mchanga dabi kwa hapa. Kutolewa tu ni nigo hivi. Sababu tango ile ADC lishimba. Maji imekuwa sana, haijii saa futi mbili. Maji kukuja, imekuwa sana. Kwa hivyo hiyo, tuko na hiyo shida. Na kwa kauli iliyoonyesha kuwa wana imani siku yao ya afueni itafika, wanakijiji hawa wanatoa ombi la kusaidiwa na matenki ya maji ili kuyanasa maji ya mvua kwenye majengo ya eneo hilo wakati wa mvua. Unalie sisi mambo ya maji. Hii mvua unamhakika kama hapo ingekuwa tangi ingekuwa maji sahi na jaa na nasaidia watu wengi hapo. Kama ile kanisa ingine imejaa, maji tangi ingekuwa nafanya nini? Zaidi ya hayo, sisitizo kuu lilikuwa ni kutolewa kwa mchanga uliosomba kwenye kidimbwi hicho cha maji kwenye kijiji chao kwa imani kuwa baada ya dhiki faraja. Utakuja kutolea tu hiyo mchanga tu. Wacha tukunje tu hiyo maji ikikuwa basi kama hata kama ni nyakunu. Wacha tu tukunje kama ile watu wa Bosiro, ile wa Masai wa Bosiro huko. Sababu hiyo watu ile wala tu kiwacha hiyo watu kwanza embalizwe na hiyo mambo ya hiyo maji. Na kama kulikoleza uchungu donda sugu la ukiwa katika kijiji hiki, wakazi hawa wanasema kuwa barabara za kijiji hiki na haswa ambazo huwaunganisha na sehemu zingine eneo hilo ziko katika hali ya kutamausha, na juhudi zao za kuwarai viongozi wa eneo hilo kuingilia kati zimekuwa zikiambulia patupu. Unaona hii barabara hii? Tulijaribu tulikanyaga Gilgil wapi kwa MCA kwa wabunge nini, hata tukuje tu hapa kiliwe hata pande moja tu hii hakuna.
wamezidi kuelezea kuwa baadhi ya tabu wanazokumbana nazo kila siku wakati wakitumia barabara za eneo hilo ni mabibi zao kujifungulia njiani wakati wakijaribu kukimbizwa hospitalini. Inafiri kama hiyo wa mama ya hii kijiji. Hii watoto unaona hapa ile ilikuwa anaimba imba hapa. Wengi wamesaliwa hii barabara hajafika pale msikio. Mama anajaribu kuberegwa na magulia na malini anasalia jia anarudishwa nyumbani. Na ngapi sasa atabebwa sasa baba na gudia sasa ifike ile konga sisi ile sasa. Ende sasa pale matane tu. Hiyo ni shida. Wanakijiji hawa wana imani kuwa siku moja wataweza kuhadithia jinsi hali ya maisha ya sehemu hii ilibadilika chini ya uongozi unaofaa, kwani kwa sasa hawajapata faida ya uongozi, wakisema kuwa visa vya kukosa nafasi za kazi ziwazi kama meno ya ngiri katika eneo bunge la Gilgil. Tunazungua sisi hapa kijijini. Hakuna kabila ile mpaya. Na mimi naambianga siogopi. Tukipiga kura hata ile komiti ya CDF haifi pia hii kabila ingine. Ukiye nile ofisi ni tere yetu kutoka jua paka mwisho. Kisa itabidi kuingia kwa kanisa. Ni ukweli. Mimi nimeshaona. Kutoka hapo paka leo kuna mimi nimeshapata kiti yetu ya ile ya kamati ya basa ritu ya watu. Mimi kikua kijiji hii si ati Masai na shaguanga mimi. Hata wa Masai hakuna hapa. Ni kabila ingi. Sasa kwa nini wakati nataka kura? Nataka kila mtu. Lakini ikikuwa chakula, hii watu apati. Apati. Na watoto wamesoma, si eti hajasoma. Tuko na watoto wamesoma hapa. Lakini watu iko hasa, hata hao watu wamesoma. Kijiji hii huyu mzee akikaa na hiyo kiara hakuna masomo. Mtu anamaliza form 4. Kwa nini asiongoze sisi kwa asidi eh? Na nipasa asimamie watoto. Na hadi watakapopata usaidizi kutoka kwa watu wa nia njema pamoja na viongozi wao, ombi lao ni moja tu kwa Mwenyezi Mungu. Mlima hii ni kazi ya mikono yako. Na sisi ni kazi ya mikono yako. Tukumbuke.